Asante baba. Naona dunia imejaa vikwazo. Baba tunaomba tusaidie. Asante baba. Naona dunia imejaa vikwazo. Baba tunaomba tusaidie.
pastor wabarikiwe. Oh, amen. Unatujua baba, unatujua, usituache nyuma. Unatujua, unatujua baba, unatujua, usituache nyuma. Unatujua, kwa pasta wamesema mingi baba, kwa wale wameyasikia wabarikiwe. Kwa pasta wamefundisha mingi baba, kwa wale wameyasikia wabarikiwe. Baba, sunajua wendo kimbilio letu. Baba, sunajua wewe tu. Baba, sunajua wendo kimbilio letu. Baba, sunajua wewe tu. Baba, tunakuomba usikie maombi yetu, utusamehe kwa yote tumetenda katika dunia hii baba. Ndio maana tunanyenyekea mbele zako. Oh, haleluya. Unatujua baba, unatujua, usituache nyuma. Unatujua, unatujua baba, unatujua, usituache nyuma. Unatujua. Baba, bariki sana wachungaji wa makanisa, na ubariki pasta Janet Diye na timu yake kwa kazi wanayofanya. Hallelujah, Baba. Asante Baba. Naona dunia imejaa vikwazo. Baba, tunaomba tusaidie. Dunia tunaishi baba, dunia tunaishi inajashida. Yote yamesemewa baba, yote yamesemewa baba, yameonekana. Asante Yesu, wapasta amefundisha mengi, lakini Wakristo hakupenda kusikia. Kwa hivyo baba, wapasta wabarikiwe. Unatujua baba, unatujua, usituache nyuma. Miaka tano Marekani. Even that some people feel just stuck here in America.
Mafanikio ni kwenda kwa company, anarudi, analala, asubuhi anarudi, ndio maisha hapo kingine cha pili. Lakini kwetu kama familia ni miaka mitano tumekuwa busy na Mungu anatujalia mengi. Mafanikio ya kwanza ni ile jamaa mpya ambayo Mungu ametupa ya UNABC, ya United Nations Church, ambao mimi na mama tumepata hiyo maono, kuanzisha hiyo maono tarehe 12 mwezi wa 6. Tarehe 12 mwezi wa 9 2017. Na hata siku kwa siku Mungu akatupa wazee wengine kina Fabiani, kina Hakimu, kina Marenga,